Dunia imejaa vitu vingi sana vya kutisha. Hasa kwa Tanzania, tumewahi kupata vitu vingi vya kutitisha na kutukatisha tamaa. Nikukumbushe tarehe 14 ya Oktoba mwaka 1999. Unaikumbuka? Lakini je, ulikuwa wapi? Ilitangazwa taarifa kwamba kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Kila mtu aliingia na huzuni, kila mtu alipata shauku, kila mtu alinungunika kuhusiana na taarifa hizo. Hakuna mtu alipata nafasi ya kujitetea wala kusema. Nyimbo kadha wa kadha zikaanza kutoka. Nazikumbuka nyimbo za Komba Bana alizungumza kuhusiana na aliyekuwa baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Zilipigwa nyimbo bwana, tulisikitika kwa nyimbo, japo zilitufanya tukumbuke nini tunatakiwa kufanya. Nikukumbusha hii hapo. Hiyo ilitangazwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Lakini si hivyo tu, nikukumbushe pia mwaka 2020, mwaka jana tu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano, Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli alitangaza kuwa rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa hatunaye tena. Nakumbuka ulikuwa usiku mnene, ardhi ilikuwa shwari, nyota nzuri zinawaka, kila kitu kilikuwa kimya, lakini sauti ya JPM ndiyo ikasikika kuhusiana na taarifa hizo. Nini kilitokea? Hatujui. Ni nini kilifanyika? Hatujui pia. Lakini si hivyo tu, hii inamaanisha kwamba kila tunachokifanya hakina namna mbele ya uso wa dunia. Lakini leo tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2021 tunapata tena taarifa ngumu na kusikitisha kabisa, ikiwa watu wengi wapo katika majukumu yao ya kazi ya kila siku. Kuna wengine wamepata mshtuko juu ya taarifa hii. Kuna wengine wamekosa amani kabisa ya moyo. Si kwa sababu eti watu wanachukia upinzani, hapana. Huyu alikuwa ni mtu mwema bana, kiongozi mwenye ujasiri, kiongozi shupavu, kiongozi mwenye kila hariba ya uongozi. Alipigania kila kitu kuhusiana na swala zima la siasa. Huyu si mwingine, ni Maalim Seif Sharif Hamad. Fumba macho kidogo, njoo nikukumbushe kuhusiana na historia fupi ya Maalim Seif Sharif Hamad ambaye kwa sasa hatunaye tena. Maalim Seif Sharif Hamad alizaliwa Oktoba 22, 1943 na alipita shule za Uondwe na shule ya wavulana ya Wete kisiwani Pemba kati ya mwaka 1950 hadi 1957. Sekondari alisoma katika shule ya King George wa Sita Memorial mjini Zanzibar, na aliendelea masomo ya cheti cha sekondari katika shule hiyo. Alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1972 mpaka mwaka 1975 na kuhitimu shahada ya sayansi ya siasa, utawala wa umma na mahusiano ya kimataifa. Amekuwa katika siasa za Zanzibar tangu miaka 1970, akiwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi na waziri wa elimu kati ya mwaka 1977 hadi 1980, na mjumbe mwanzilishi wa Baraza la Wakilishi kisiwani humo. Baada ya kuanzisha kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania mwaka 1992, Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na wachama wengine wa zamani wa CCM waliunda chama chao cha Kafu. Hii inaanza kuonesha ukongwe wake katika siasa. Hii inaonesha ukubwa wake katika siasa na taifa la Tanzania. Maalim Seif Sharif Hamad bwana, kilikuwa chuma kimeondoka. Alikuwa mwamba ameondoka. Niseme nini zaidi ya kusema Mungu irehemu roho yake ipumzike mahala pema peponi. Amina. Sina cha sema zaidi ya kusema na kuombea Maalim Seif Sharif Hamad, na kuombea sana, na kuombea upumzike salama.